Si watu bure. Listen. The people in the Bible who were blessed, wale watu wa Biblia waliobarikiwa, they were doing something. Walikuwa wanafanya kitu. Number two, listen. Jambo la pili, siki. God does not call idle people. Mungu haiti wale watu ambao wanakaa bure. Listen to me. Nisikize. It is in the Bible. Iko kwa maandiko. God does not call idle people. Bwana haiti wale watu wanakaa bure. He calls people who are busy. Anaita watu ambao wako na shughuli. Allow me to substantiate. Niruhusu niwaeleze vizuri. He passes through the Sea of Galilee. Akapitia katika bahari ya Galilaya. And he finds men who are fishing. Akapata watu wakivua samaki. He tells them, follow me. Akawaambia sasa nifuate. I will just convert you from fishers of fish to fishers of men. Nitawageuza toka wavuvi wa samaki mpaka wavuvi wa watu. God calls busy people. Mungu huita watu ambao wako na kazi. So Sauli, he was busy killing people. Alikuwa na shughuli za kuua watu. God saw this talent is so powerful. Wakaona kwamba kuna talent. It can change the ministry. Sasa badilisha utume. He told him so. Akamwambia, from today you will be Paul. Toka leo utaitwa Paulo. God does not call lazy and idle people. Mungu haiti watu wazembe na wanaokaa. Nipungie mkono wa. Hallelujah. And therefore, you must be doing something for lazima God. Lazima unafanya kitu kwa Mungu. Do you hear me? Unasikia? There are people here who say, I don't know my area of calling. Kuna watu hapo walisema mimi sijui ile sehemu ya wito wangu. Aha. Pengine kuna mtu kama huyo anasema, I don't know my area of calling. Sijui mahali Mungu ameniita. I served for long in every department because I was looking at my area of calling. Nilitumika katika kila pande zote nikitafuta mahali nimeitwa. Listen. Sikiza. Kuna mtu ajui area yake ya calling. You know mkono kama ujui. I know many of you don't know. Najua watu wengi wenu hamjui. But can I tell you something? Nikwambie kitu. If you continue sitting down, you will never know. Ukiendelea kukaa chini hautawahi jua. Do you hear me? Unanisikia? If you continue to sit down, you will never know. Ukiendelea kukaa chini hautawahi jua. Start doing something. Anza kufanya kitu. Sisi unatuona hapa tumeimba kwaya. Sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza. Mpaka tunajifanya wasichana. Hicho kwarie. Tumeimba hizo vitu. Ukitafuta our area of calling. We have practiced praise and worship. Tumeimba the praise and worship. Mpaka jamaa mwingine akakuja akaniambia sauti yako ipatikanange kwa keyboard. Nikamwambia umetumwa na mapepo. Kuni discourage. Usi discourage watu when they are looking for their area of calling. Wakitafuta ile sehemu yao ya wito. I came to tell you, as you serve the Lord, the Lord shall bless you. I say, as you serve the Lord shall bless you. Find a place to serve. Tabia mahali pa kutumika. Amen. Amen. Yes. Wengine wanaona ni upumbavu akina mama kujifunika shuka. Wacha tufanye hiyo upumbavu. Ah! Hiyo upumbavu imetupandisha ndege. Hiyo upumbavu imetufungulia milango tukalipwa pesa. Kwa hivyo si afadhali hiyo upumbavu inafungua milango? Amen. Amen. Endeleeni kufanya kile unafanya. Amen. Amen. Allow me to read a scripture and I will go very fast. Nitaenda kwa haraka. What is the topic of today? Mada ya leo ni nini? I want, okay, Luke chapter 1 starting from verse 5. Kuanzia mstari wa 5. Makalababozaya. There was in the days of Herod the king of Judea a certain priest named Zacharias of the division of Abijah. His wife was of the daughters of Aaron and her name was Elizabeth. Aha. And they were both righteous before God, walking in all the commandments and the ordinances of the Lord blameless. They were all, nataka unote that one. And they were both. Kila mtu sema both. Both. They were both. Both. Wale mumeona kama umeketi na mke wako, mwambie they were both.
Guza. Ah, wala mmekaa na, na wake zenu mko wapi? Guza mke wako mwambie they were both righteous. Righteous. Amen. Assume kama wewe ni kijana, assume amekaa hapo kando. Inua mkono sema they were both righteous. Amen. Listen. Sikiza. There is, listen to this. You know, I have told you I will preach very shortly. It is always good for both people to be righteous. Ni vema kila wakati wote wawili wawe wenye haki. And I pray for you. Na ninakuombea. If you are married and you are here, and your partner is not born again, may the grace of salvation appear to them now. In the name of Jesus, may the Lord touch your wife. May the Lord touch your husband. Wherever they are, I call them to salvation. I call them by name. May the grace of salvation rest in your families now. I will see people walk in twos enter this church wakiwa wameshikana mikono. Two, both of them, they were righteous. Watu wengine walikuwa wenye haki. Si Bwana aokoe wazee. Hallelujah. Ambao akina mama wa wanafanya kazi kwa hii madhabahu na wajaokoka. Bwana asikie hiyo kilio. Hiyo neema ishuke kwa familia zao. Ungesema amen. Amen. Ambayo inaweza okoa mtu, sema amen. Amen. Ukisikia mtu asemi amen, unainua mkono. Tunampatia mic. Hallelujah. Amen. Sema amen. Amen. Listen to me. Nisikize. I am praying for everybody who comes here. Niambia kila mrami anakuja hapa. And our children are not born again. Watoto wao hawajaokoka. Our spouses are not born again. Ah, wameacha mawekezera. May the Lord release the grace of salvation. Bwana atilie neema ya wokovu. In your family. Katika familia. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You will not continue to cry. Hautaendelea kulia. I say you will not continue to cry. Hautaendelea kulia. Unatoka kwa madhabahu, unapata mtoto amefanya hii. Amefanya hii. It is over. Imeisha. I say it is over. Nasema imeisha. The Bible says by a prophet, Israel was delivered from Egypt. And by a prophet, Israel was preserved. I declare to you, in the name of Jesus, there will be mass salvation in our families. In the name of Jesus. Watoto wako hawatakula school fees. Ninasema hawatakula school fees. Watasoma mpaka wamalize. They were both righteous. Wote wawili walikuwa wenye haki. Service to God. Tume kwa Mungu. Needs righteousness. Inahitaji haki. Needs holiness. Inahitaji utakatifu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. And therefore if you want to serve. Kama unataka kutumikia Bwana. Service that has a reward. Utume ambaye iko na zawabu. Unajua huko kwetu tunasemanga mtu yule anafanya kazi na anakosa kulipwa anaitwa mno amana. Yani mchoka mbure. Mno amana. Yani mchoka mbure. Unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni na unaambiwa hii kazi umefanya ni mbaya, kesho ukuje urudie. Mno amana. Yani mchoka mbure. Inua mkono sema sitakuwa mno amana. Sitakuwa mno amana. I must receive a blessing. Lazima nipokee baraka. Hallelujah, nipungie mkono wa. Hallelujah. And therefore, service to God need righteousness basi, and holiness. Huduma kwa Bwana inahitaji haki na utakatifu. Verse 7. Sari wa 7. The Bible says, Ile nasema Kalababosa. But they had no child. Na hawakuwa na mtoto. But lakini Zechariah was a prophet. Zechariah alikuwa ni kuhani. A priest of the Lord. Kuhani. They served together with the wife. Wanatumika pamoja na mke. They served faithfully. Walitumika kwa uaminifu. But the Bible says, Biblia imeandikwa, they had no child. Kwamba hawakuwa at the
they had no child. And the man appeared before God. Every time when he represented the children of Israel. But there was a cry in his heart. Even when he is praying for people. When he is declaring blessings for people. There was a prayer that was not answered. There was a prayer that did not come to pass. But the Bible says Elizabeth was barren, and they were both well advanced in years. They were not young people. They were already advanced in years. Listen to me. There is somebody here who has a prayer that has not been answered. You have been praying, you have been serving, you have been crying your heart. Listen to me. There is our Father who remembers people. There is our God who is a rewarder. Bwana haja kuzaa. Ninasema haja kuzaa. Hallelujah. Umetoa fungu la 10. Yes. Ah, unaona biashara inaendelea kuanguka. Umetoa fungu la 10. Yes. Familia yako inaendelea kuteseka. Yes. Umepanda begu. Yes. Unaona kwamba familia inaendelea kuvinyeliwa. Yes. Ah, hiyo ndio ilikuwa hali ya Zakaria. Zakaria alikuwa hivyo. Imagine anatoka kwa madhabahu, ametoka kuombea watu, ametoa dhabihu. Wakati huo haukuwa kama huo, kulikuwa na pazia hapa. Anachaguliwa peke yake aingie pale, na hana mtoto, amezeeka, amefinyika, anaendelea kuomba, lakini hakukufa moyo. Chairman hakukufa moyo, hata akiwa na kilio aliingia. Aliingia, anatoa sandaka, anaombea watu. Anasema watu wapokee baraka. Anajua ndani yake ana mtoto, lakini anaendelea kuabudu, anaendelea kusifu. Hakukufa moyo. Yes. Listen to me. Nisikize. There is no obstacle that should stop you from serving God. Do you hear me? There is no reason that should stop you from serving God. Well, imagine you were a priest. Wa Israeli yote. Wa Israeli mzima. Na una mtoto. Unaambia watu Bwana atawabariki. Ndani yako kuna kilio. Hata mama anakushangaa. Unasema nini? Wewe kazi imetushinda. Hatukuna kitu tumeleta hii dunia. Ah! Walikuwa wameumia. Lakini maandiko yanasema aliendelea kutumika. Wacha usikie. Verse 8. Sari wa nani? So I speak to you. Nana kunenea. You have been praying. Umekuwa ukiomba. You have been serving and praying. Kudumikia Mungu na ukiomba. And your prayer has not been answered. Na maombi haijajibiwa. Usikufe moyo. Mhm. Usikufe moyo. Continue to serve. Endelea kudumikia Bwana. So it was. Tusome Kiswahili. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Bwana. Ehe, endelea. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Ehe. Sikia, rudia hiyo basi. Hebu sikia hiyo. Aha. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Aha. Sikia. Akiwa ana mtoto, akiwa bado analea, kura ikamwangukia, ni wewe mwaka huu una represent taifa. Ni wewe una represent. Na huyo jamaa analia. Ametoka kwa madhabahu ya kulia. Bwana nipatie mtoto. Nitamaliza maisha yangu bila mtu yeyote. Akaingia. Hakukataa kuingia kufanya kazi. Ninashindwa siku hizi. Unasikia mtu amekwazwa na dada hawezi fanya kazi. Eh? Yaani pastor. Kwa nini pastor hujakuja maombi? Nilikwazwa na mzee wangu. Eh! Mzee anakukwaza unakosa kutumikia Mungu. Hey!
kama nikukwazwa si huyo jamaa angekwazwa na Mungu mwenyewe. Uliniita kuwa na ukanitia mavuta. Na Mungu huwa tunakutana tukiwa wawili. Unajua priest alipokuwa anaingia hapo alikuwa anakutana wakiwa manizolo yeye na Mungu. Na ujua walikuwa wanakutana kama ako na dhambi anaangukia huko. Huyu ni jamaa anakutana one on one na Mungu. Lakini ana mtoto. Lakini maandiko inasema siku moja kura ikamwangukia. Amen. Amen. Ninaomba leo kura ikuangukie. Wakati malaika anashuka, kura ikue kwako katika jina la Yesu. Ninaona mtu siku ya leo inamwangukia. Malaika wanaposhuka katika ibada, ni wewe utaenda na baraka. Ni wewe utaenda na baraka katika jina la Yesu. Inua mikono yako sema I receive. I receive. Amen. Amen. Sikia. Kura ikamwangukia. Verse 8, verse 10. Ah! Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Sikiza. Never be outside the worship. Usiwahi patikana nje. Never be outside the presence. Usipatikane kuwa nje ya uwepo. They were outside. Walikuwa nje. They did not know what was happening inside there. Watu nilikuwa nafanyika ndani. Watu kwa ibada wanatembelewa na malaika. Malaika ameshashuka huko ndani. Watu wanaendelea kawaida yao huko nje. Nimekataa kuwa nje ya uwepo. Nasema nimekataa kuwa nje. Wakati malaika wanashuka katika ibada, wakati Mungu anashuka kupokezana vipawa, nitakuwa mmoja wao. Sema amen. Amen. You know it happens. Iwendwe inafanyika. Kwamba Mungu anaachilia baraka kwa ibada. Wengine mawazo yao yako kwa shamba, mawazo yao yako kwa biashara, mawazo yao yako kwa familia. Listen. When God Mungu he calls you to a meeting like this, akikuita kwa mkutano kama huu, you need to concentrate, unafaa kuwa and receive in your spirit, na upokee kwa roho yako. Verse 11, 11, ikatoweka akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Endelea. Zakaria alipomwona alifadhaika. Hofu ikamuingia. Lakini yule malaika akamwambia, "Usiongope Zakaria. Maana ndua yako imesikiwa. Na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yohana." Endelea. "Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho wa Elia na nguvu zake, ili kuingeuza mioyo ya baba iwalekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari kwa watu waliotengenezwa." Verse 23, give us 23 and 24. 23. Sikia. "Ikawa siku za huduma zake, siku ya huduma yake ilizilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti akachukua mimba, akatawa miezi mitano akisema, 'Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika zile siku alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.'" Rudia mstari wa 25. "Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana siku katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu."
Aha, listen now as I finish. Sikiza ninapomalizia. Zakaria did not stop serving God. Hakuacha kumtumikia Bwana. Despite the challenge. Hata kama kulikuwa na hiyo. He continued to serve the Lord. Aliendelea kumtumikia Bwana. As I say, nothing should stop us from serving God. Nikasema hakuna kitu cha kusimamisha usimtumikie Bwana. The Bible says as he was serving. Nilipokuwa akimtumikia. The angel appeared. Malaika akatokea. Before him. Mbele yake. Five things. Mambo matatu. We should know when we are serving God. Tunafaa kujua. Number one. Jambo la kwanza. There is no loss in serving God. Hakuna hasara katika kutumikia Bwana. God is a rewarder. Mungu upea watu zawadi. It may delay. Inaweza kukawia. But it will come. Lakini kwa hakika. Therefore we must know. Basi lazima tuwe. That our service to the Lord. Kwamba huduma yetu kwa Bwana. Is not a loss. Si he is a rewarder. Yeye upeana thawabu. Hebrews 11:6. Without faith it is impossible to please God. Bila imani haiwezekani kumpenda. For he who comes to him must believe he is there. Naamini kwamba yeye and a rewarder of they that seek him diligently. First Corinthians 15:58. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Therefore, our service is not a loss. God is a rewarder. Number two, we should be immovable. We should be steadfast. Abounding in the service. We should not be moved. We should not be shaken. Child of God. Serving God is not easy. Hallelujah. You will face discouragement. You will face things that can move you. But Paul tells them, be steadfast, immovable, abounding in the service, knowing that your labor is not in vain. Zachariah could have been moved from the service. Sina mtoto. Nimekaa na wewe Mungu nimekuzoea. Lakini haujanipatia mtoto. Yes. Wewe sioni kama utanipatia na aondoke. Aache kutumika. Watu wanakwazwa na wanatolewa kwa huduma wakati baraka zao zimekaribia. Inua mkono sema sitaondolewa. Sitaondolewa. Inua mkono sema sitaondolewa. Sitaondolewa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Number 3. Jambo la tatu. You will meet your blessings. In your area of service. Zachariah was in the altar. Wale wanaandika. You will meet your blessing. At the point, at the area of your service. Listen to me, child of God. Zachariah was in the altar. When the angel came. Let us assume. If Zachariah was not in the altar. Zakaria kama haki angekuwa kwa madhabahu. Pengine yule priest alikuwa hapo angejibiwa maombi yake. Ukweli ama uongo? Maana malaika akoshuka kwa congregation. Makuhani wengine wote walikuwa kwa congregation. Walikuwa kwa congregation. Lakini yeye alikuwa ndani. Malaika akashuka huko ndani. Be at your point of service. Pea mtu high five. Muambie kama alipako pa kazi. Kama alipako pa kazi. Na kuna wengine wanapenda kutapatapa. Wewe unajua umeitwa ukue hasha. Unataka kungangana na mic ya reverend. Hey, unajua umeitwa ukue financial. Unataka kuhubiri. Sisi tunafanya kazi gani? Kila mtu akae line yake. Guza mwenzako mwambie kaa line yako. At your point of service. Katika mahali pako pa huduma. You will receive your blessing. Utapokea baraka yako. Sema amen. Amen. Moses. Musa. Alikuwa pale kwa mto. Yes.
wasichana wa Jethro wakakuja kuteka maji na kulisha mifugo. Maandiko anasema Moses alipokuwa pale akawachotea maji, akawachotea maji, wakakunywa haraka wakaenda. Walipoenda, Jethro akauliza wasichana wake, "Kwa nini mmekuja haraka? Hizi kawaida." Wakasema, "Kuna mtu ambaye ametusaidia." Wakaambiwa, "Watu wa aina hiyo hawachangwi, watu wa aina hiyo wanaletwa." Sikia, unaweza kuwa umefanya kazi na unaonekana ni kana umesahaulika. Wacha Bwana akukumbuke leo. Bwana akumbuke matoleo yako. Bwana akumbuke ibada ulizomtolea na akakujibu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. At your point of service. Katika mahali pako pa huduma. Guza mwanzako mwambie usitolewe. Usitolewe. Guza mwingine huyo a respond. Mwambie usitolewe. Usitolewe. Watu wengine wanatolewa haraka. Shetani anataka kukuondoa. Anashawishi mtu. Anashawishi mtu anakuondoa. Aha, unasikia, "Ah, kuanzia leo sitakuwa praise and worship." Ah, usifikirie ni mtu, ni shetani. Shetani ananga mwili, anatumia miili ya watu. Huyo mtu alitumika na amekuondoa. Wakati wa baraka yako unapatikana hayuko. Wengine Mungu akikuja kuwabariki anaitana, "Uko wapi Jonesmas? Uko wapi Jonesmas? Sikupati." Akakuja kubariki Ibrahim, akapata Ibrahim ametoka. Ah, usipatikane umetoka. Usipatikane umetoka. Usikubali chochote ikuondoe mahali pako pa assignment. Utapatana na Bwana mahali pako pa assignment. Imagine hiyo siku hiyo umekwazwa, umekosa kuja kuongoza ibada. Ndio Mungu alikuwa anatembelea watu na kuwaachilia waende Europa. Na siku hiyo umekosa kuongoza ibada. Ati nani alinikosea? Aliongea vibaya. Inua mkono sema sitakwazika. Sitakwazika. I receive a lot of information in my office. Napokea habari nyingi katika ofisi yangu. Ati nimeacha kuosha kanisa, fulani alinifanyia. Najua shetani amekufanyia kazi. Na mimi nakuombea tu. Ati nimetoka kwaya kwa sababu fulani aliniongelesha vibaya. Ulikuwa unataka kuongelesha aje? Sikiza nikuambie. Watu hutumika na shetani kuongelesha wengine vibaya. Usikubali shetani akuongeleshe wewe. For example, shetani aongeleshe chairman. Akuja niambie, "Pastor, kuanzia leo tumeacha miradi ya kanisa." Ameongelesha nani? Chairman. Ni mimi nikatae shetani kuniongelesha? Maana shetani anaweza niambie kama chairman ameshindwa, hata mimi nimeacha. Lakini chairman akishindwa, ninamwambia mimi naendelea. Nilisikia kutoka kwa Bwana. Mimi huko niita, niliitwa na Mungu na nitaendelea na Mungu. Sitakubali kusikia shetani. Sema sitakubali. Sitakubali. Wengine wanasikia. Wewe umeongeleshwa peke yako. Unataka kutafuta kikundi muende nayo. Hatutaenda na wewe. Hatutaenda na wewe. Wacha kutafuta kikundi. Wewe umeongeleshwa na shetani, amekutembelea hata kwa bedroom. Mpaka anakupuliza, unainua blanketi. Unatoka hapo. Unafuliza. Unafuliza. Okoa jahazi. Unapata credit ya kupikia mshirika. Sikiza nikuambie, atuendi na wewe. We are not on body. Oh, we are not body. Inua mkono sema we are not body. We are not body. Tutaendelea kutumika. Mahali tunapotumika kuna baraka zetu. Imagine Zakaria angesema nimeshuka moyo. Yaani nimeshuka moyo, sina mtoto. Nimeshuka moyo. Nimekufa. Fulani priest fulani, enda uniwakilishe. Huyo priest ndiye angetoka na baraka zake. Do you understand what I mean? Na leo ninamaanisha, don't be discouraged. Usivunjike moyo. Be immovable. Kuwa usiweza kutikisika. Be steadfast. Kuwa your labor in the Lord is not in vain. Kazi yako kwa Bwana sio bure. You will meet your blessing. Utakutana na baraka zake. In your area of assignment. Katika sehemu yako unafanyia Mungu kazi. Ah! Kuna jamaa anaitwa Peter. Alienda kwa Mungu in John chapter 21 verse 20. Yona 21:20. Akalalamika. Akasema, "Mbona huyu anafanya kazi hivi? Mbona huyu anafanya kazi hivi?"
Hebu sikia. Then Peter turning around so that the disciple whom Jesus loved following, who also had leaned on his breast at the supper, and they said, Lord, who is the one who betrays you? Verse 21. Sikia. Peter see him say to Jesus, but Lord, what about this man? Peter akiona him. Unajua wameuliza, who will betray you, Jesus? Peter see him. He said, but this one. Lakini huyu. Ah! Ndugu yango. Peter akauliza Yesu, hata huyu tuko na yeye. Hata huyu tuko kwa safari moja. Ah! Peter akaona huyu jamaa bado anafuata Yesu. Akamuliza huyu tuko safari moja. Ah, waje usikie venye Yesu. Unajua kuna wengine wanajiulizanga, huyu kweli tunaenda mbinguni na yeye? Huyu kweli tunatumika na yeye? Huyu kweli tuko na nia moja na yeye? Sikiza nikujibu leo. Peter, verse 22. Jesus. Verse 22. Jesus said to him, if I will that to he remain till I come, what is that to you? You follow me. You follow me. Wewe nifuate tu. Soma, soma. Maandiko nasema, Yesu akawaambia, ikiwa nataka huyu akae hata ni njabo, isikupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Peter akaambiwa, mind your own business, man. Yani wewe chukua. Do the work that I called you for. Leave the others to me. Achia wale wengine, wengine niachie. Iachie hawa wengine na ndili na wao. Wewe nilikuitia kupiga keyboard. Achana na watu wa ashari. Achana na wao washike watu wasianguke. Hallelujah. Hallelujah. Well, mimi nimeitwa praise and worshiper. Wacha niachie reverend kuhubiri. It is not my business. Wacha afanye kazi. Hallelujah. Akaulizwa, wewe shida yako ni nini, Peter? What is that to you? Hiyo ni nini kwa? Wewe follow me. I told you follow. Nifuate mimi. Mind your own business. Kila mtu fanya kazi uliyoitiwa. Mwingine akishindwa achana na yeye. Fanya ile wewe uliiti. Uliitiwa. Inua mkono. Sema, I receive the grace. I receive the grace. To serve the Lord. To serve the Lord. Inua mkono. Sema, sitakuwa wakuvunjika moyo haraka. Sitakuwa wakuvunjika moyo haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Ah! What is that to you? Hiyo ni nini kwa? Wacha dugu interpret. Muachie interpretation. Ati unauliza huyu tuko pamoja na yeye. Achana na yeye. Unasema huyu anaoshanga tu kanisa. Achana na yeye. Aoshe kanisa. Achana na wao. Waoshe kanisa. That is not your business. Hiyo sio kazi yako. Guza mwanzo mwambie, I am not your business. I am not your business. Eh, nasema guza mwanzo. I am not your business. I am not your business. What is that to you? Hiyo ni nini kwa? What is that to you? Hiyo ni nini kwa? Follow me. Nifuate. Concentrate on the work I called you for. Angalia ile kazi mimi nilikuitia. Nikuambia, I have made a decision. Nimefanya uamuzi. There is nothing that can stop me from preaching. Hakuna kitu kisha kumbi. Listen to me. Nisikize. You need to make a decision. Unapaswa kufanya uamuzi. That there is nothing. Kwamba hakuna kitu. That will stop me from kusimamisha kumbi. Amen. Amen. Wengine ukikuja ibada ndio unaitiwa customer. Mungu anajua leo ni siku yako ya kubarikiwa. Leo ni siku yako ya leo ibada malaika watashuka wapeane. Ukivaa nguo uelekee kanisani, unaitiwa customer. Nasema nimekaa hii wiki bila kufanya kazi nzuri. Huyu wacha nimgoje. Amen. There is grace. Kuna neema ya kuambia customer, ninaenda ibada ama ninaenda mkutano, situkutane baada ya mkutano. Wengine ukiamuka asubuhi ukikuja ibada, ibada umevaa, umevalisha watoto, andi yako, hello, leo ndio nimeona nikuja kukutembelea, na yeye ni Catholic. Ni Catholic, ameenda ibada ya saa moja mpaka saa tatu, ametoka ndio anakuja kukutembelea, na wewe ibada yako inaanza saa tatu, unaanza kupika pika. It is demonic. Do you hear me?
Any visitor coming to you on Sunday or in the time of service, he is sent of the devil to stop your blessing. Kwako wakati wa ibada ametumwa na ibilisi. Even if there are money which come from the devil. Hata kuna pesa inayotoka kwa ibilisi. Nipongee mkono hewani. Hallelujah. Eh, there is money which comes from the devil. Kuna pesa kutoka hiyo pande nyingine. So ukisema this is money, God, I have been praying. Nimekuwa nikiombea pesa. Imekuondoa kwa uwepo. Kwa uwepo wa Mungu. And you have been praying, it is not the answer. Hiyo sio jibu. It is not the answer. Sio jibu. Yesu alikuwa anatafuta ufalme. Listen to this. Yesu alikuwa anatafuta ufalme. Baada ya fast 40 days, akaambiwa na shetani, akapandishwa, akaonyeshwa every kind of wealth. Akaonyeshwa utajiri wote. Akaambiwa, if you worship me, I will give you everything. Ukiniabudu nitakupatia kila kitu. That is what Jesus was looking for. Hiyo ndio Yesu alikuwa anatafuta. The kingdom. Ufalme. To be in charge. Yani kuwa mtawala. Akarealize this one is from the devil. I refuse it. Nimeikataa. It is good to realize think of the devil. Ni vema uelewe zile zawadi zinatoka kwa imbi. I say it is good to be careful. Ni vema uwe makini. Usianguke kwa mtego wa shetani. Amen. Amen. You will meet God. Utakutana na Mungu. At your point of service. Ile masehemu ya number 4. Jambo la nne. Service to God should be done in faith. Huduma kwa Bwana inapaswa kufanywa kwa imani. Zakaria was serving. Zakaria alikuwa anatumikia Bwana. Zakaria was waiting. Alikuwa anangojea. Listen. Sikia. Serve as you wait. Tumikia Bwana unapongojea. Kuwa na matarajio. Zakaria was praying for a child and serving. Alikuwa anaambia mtoto akitumikia. Serve in faith. Tumikia Bwana kwa imani. And the number 5. Na ya 5. God takes away shame by rewarding. Mungu huondoa aibu kwa kupeana zawadi. Sijui kama mtu ameshika hiyo. Hiyo ndio ya mwisho. God, Mungu rewards. Uzawadi. God takes away shame. Mungu huondoa aibu by rewarding. Kwa kuzawadi watu. Verse 23 the Bible says. So it was as soon as the days of his service were completed. Wakati siku zake za huduma zilipo. He departed to his own house. Kwamba akaelekea kwa nyumba. Now after those days. Baada ya hizo siku. His wife Elizabeth conceived. Mke wake akazaa. And she hid herself 5 months saying, thus the Lord has dealt with me in the days when he looked on me to take away my reproach among the people. Just need to pray this. Listen to me, child of God. God, Mungu, takes away shame, huondoa aibu, by rewarding. Kwa kupeana zawadi. There are people in this service. Kuna watu kwa hii ibada. Who have cried for too long. Wamelia kwa miaka mingi. And then people will ask you, where is your God? Watu wanakuuliza Mungu wako wako wapi? Listen. Sikiza hii. God takes away shame. Mungu huondoa aibu. By rewarding. Kwa kupeana zawadi. Zachariah was in that situation. Zachariah alikuwa katika hiyo hali. But the Bible says after the days of his service. Baada ya siku zake za huduma. They went home. Wakaenda nyumbani kwao. Naomba kila mtu asimame. Hallelujah. Let us stand. Tusimame sisi. Listen to me. Nisikie. The Bible says after he had served. Baada ya kumtumikia Bwana. And he had finished the service. Na alikuwa amemaliza kuhudumu. Inua mkono. Sema sitaondoka kabla ya kumaliza. Sitaondoka kabla ya kumaliza. Alipomaliza. Wengi wanaondoka kabla ya kumaliza. Wanakosa baraka yao. Hey! Usiondoke bila kumaliza. The Bible says after he had left. He went to his house. And when he went to his house. The wife conceived. Akapata mimba. Aliyekuwa tasa. Baada ya kutembelewa na malaika. Maandiko yanasema akapata mimba. Aliyekuwa tasa kuna mimba. Sikia nikuambie. That is your portion today. I say that is your portion today. Aliyeitwa tasa. Yes. Anapokea mimba. Yes.
aliyeitwa tasa, yes, aibu inaondolewa. May the Lord take away your shame. I say may the Lord take away your shame. Inua mikono yako. I am praying now. I am praying for you now. Father Lord, let every shame these people have served you, they have a prayer in the waiting. Lord, you reward to take away shame. I release your miracle. I release your miracle. May you conceive. Pokea maono. Watu wanapokea maono ya kuendeleza familia za. Watu wanapokea maono. Watu wanapata mimba ya huduma. Watu wanapata mimba ya huduma. Watu wanapanda mimba ya biashara. Watu wanapata mimba ya kazi. Pokea mimba na utaafya mimba. Maandiko anasema Elizabeth akazaa mtoto, aibu yake ikaondoka. Bwana kuondolea aibu. Kuanzia leo umekuwa ukiafya mimba, unafungua biashara, biashara ifanye kazi, unaanzisha ndoa inavunjika. Kuna watu hapa sikia, ndoa zenu zimevunjika. Bwana anarejesha. Bwana anarejesha. Bwana anarejesha ndoa zenu. Wengine mtaolewa kwa harusi uliyekataliwa. Aliyekataliwa. I prophesy to you. May the Lord reward you. As you serve the Lord, receive the reward. Receive the reward. In the name of Jesus. Listen to this. Anna was praying. Was praying. Year after year. Going to Shiloh. But there was a word spoken by Eli that was needed to change her life. You are here, you are saying, man of God, tumekuja wengi kama vile walienda Shiloh. But I want you to speak a word on my life. And I know my life will change. Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Yes. I feel the anointing is here. Nasikia upako. Kuna watu watapata mimba ya biashara. Yes. Biashara zao zitawapeleka mbali. Unasema uko hapa ya kwamba I need you to speak a word over my situation. Nimekuwa nikitumikia Mungu. Lakini hili jambo kama Zakaria limekaa, limekawia. Kuna wengine wametumainia kununua ploti na imekawia kwa muda. Kimbia hapa upate hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna wengine wamekuwa wagonjwa, wanasema ni leo. Kimbia hapa upokee uponyaji haraka haraka ili nimalize, maana wakati umeenda. Katika jina la Yesu, I will speak just a word. I will just speak a word. And your life will change. Your speaker ipelekwe nyumba. Katika jina la Yesu. Ashes be alert. Mayakata. Reka la laboza. Inua mikono ukija hapa, anza kuomba. Kila mtu anza kuomba. I have a revelation that the Lord is releasing something. The Lord is releasing something. Kila mtu inua sauti yako, anza kuomba. Nasema kila mtu anza kuomba. Kama una prayer item, nyamaza. Lakini kama kuna jambo unaambia Bwana akutendee, ambia Bwana, maana wakati ndio huo. Kila mtu inua sauti, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Fungua kinywa chako, ambia Bwana anje ya moyo wako. I cannot hear you pray. I cannot hear you pray. Kuna jambo umekuwa ukitarajia pray na. Inasema kila mtu funga macho tuombe. Funga macho, anza kuomba, fungua kinywa. Pray for yourself. Jiombe, jiombe. Pray for yourself. Jiombe, jiombe. Pray for yourself. Jiombe, jiombe. Angels of God are all over. Malaika sasa wameshuka. They are distributing power. Wanagawanya. They are distributing gifts. Wanagawanya karama. Continue to pray. Endelea kuomba.
Ana ni yeye alijiombea. Ana alijiombea. Zakaria alijiombea. Watu wanapanguzwa machozi. Watu wanapanguzwa machozi. Hey, kalababosa kata. Re kalababosa. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Ayayayayayayayaya. Bwana. Pray for yourself. Kuna watu wamezuiwa na misingi ya familia. Inavunjika yote katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kuna watu wanazuiwa, yes, na madhabahu ya uchawi, yes. Inavunjika yote. Neema inashuka. Unapokea baraka yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kala babu zaya magana. In the name of Jesus. Kala babu zaya. Makala babu zaya. Pray, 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 pray. Rakato la bakata ta ta ta. Anza kupokea. Rakata ta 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 ta. Rikala bakata ta ta ta. Anza kupokea. Rakata ta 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 ta. Iyo mafuta inashuka. Iyo mafuta inashuka. Iyo mafuta inashuka. Chochote kimekuzuia, Bwana anajibu maombi yako. Pokea. Touch. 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 Receive your miracle. Receive your miracle.